wa wilaya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari ameelezea kufarijika kwake na kitendo hicho na kusema kuwa zoezi hilo litaokoa maisha ya mama wajawazito na watoto. Kwenu nyinyi action mlioonyesha hii ni ya kupigiwa mfano. Furaha yenu mlionayo ya kuelekea kwenye Simba Day. Lakini hii ni furaha ambayo kwetu sisi kama serikali, ni furaha ambayo mmetusaidia sana katika kuokoa maisha ya watu, na hususan kama ndio wataja, kuna mama wajawazito hapa wakati mwingine wanahitaji kuchangiwa damu. Baadhi ya mashabiki wa timu hiyo ya Simba wamesema zoezi hilo ni utekelezaji wa maagizo ya uongozi wa juu wa klabu hiyo, huko baadhi wakitamba usajili uliofanywa utaendelea kuijengea hadhi na heshima ya Simba ndani na nje ya nchi. La uongozi wa klabu ya Simba kwamba wanachama, wapenzi na wakereketwa wa Simba katika zoezi hili la siku ya Simba Day, basi lazima kuwepo na action ya utoaji wa damu. Sisi tuko wasafi, sisi timu yetu ni nzuri. Hata mwaka jana timu yetu ni nzuri, ila bahati tu haikuwa kwetu. Bashindane na sisi, sio sisi Simba. Tushindane na Yanga. Ni mwaka wa 12 huu. Tunafanya Simba Day. Sisi ndio wenyewe. Sisi ndio. Tumeona season kule tumepata zile clip zao. Kwa timu yangu naona iko vizuri. Na mwaka huu tunategemea kilele cha Simba Day kinatarajia kufanyika hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo watacheza mchezo wa kirafiki kati yake na timu ya St. George ya Ethiopia. Kiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mwana michezo wako Suleiman Rashid Omar.